Bwana, wananiita Neema Kayuba, ni mtangazaji lakini pia ni mchambuzi wa michezo kutoka hapa FJTV. Nikukaribishe mtazamaji, na lengo kubwa ikiwa ni kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yametokea kwa siku ya jana hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa kuanza, kwa sababu muda wetu haututoshi, basi nikujuze jana ligi kuu Tanzania bara iliendelea kwa michezo miwili kupigwa. JKT pamoja na Singida Black Stars, lakini pia Fountain Gate pamoja na Azam FC ambao pia walikutana siku ya jana, lakini kubwa zaidi JKT alifanikiwa kupata matokeo mbele ya Singida Black Stars. Bao pekee la Saleh Karabaka, ni mchezaji ambaye aliwahi kupita klabu ya Simba, lakini pia alishawahi kucheza Zanzibar, alishawahi kucheza ligi ya Zanzibar, lakini baada ya kuja Tanzania ameonyesha kuwa na kiwango bora baada ya kusajiliwa na Simba, lakini pia baada ya kwenda JKT kutokana na Simba kutokupata nafasi kubwa ya kucheza, mchezaji huyo akaamua basi niende katika klabu ya JKT. Sasa huko ameonekana kuwaka sana na baadhi zake zinajulikana kwa sababu ukiangalia ana magoli, anaongoza kwenye upande wa ufungaji wa magoli kwa kikosi cha JKT, lakini ukiangalia ni mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri sana. Ndio pekee ambaye alifanikisha bao hili pekee na kudumu na kuchukua alama 3 mbele ya Singida Black Stars. Lakini tukigeukia mchezo mwingine wa Azam FC pamoja na Fountain Gate ambao waliwakutanisha jana, Azam akiwa ni mwenyeji bwana, Fountain Gate wamewanyima alama 3 Azam FC kwa sababu walionyesha kiwango bora sana. Ukiangalia Fountain Gate ilikuwa haipate matokeo mazuri wakiwa ugenini, lakini kwa siku ya jana wamefanikiwa kupata matokeo ya alama moja, kugawana alama kwa maana kutoka bila kufungana, bao 0-0. Fountain wameweza kuonyesha ukubwa wao, lakini pia Azam FC kuna nafasi walishindwa kuzitumia mbele ya Fountain Gate, ni kutokana na ubora wa safu ya ulinzi ya Fountain Gate ambao alikuwa nayo. Lakini kubwa zaidi ukiangalia pia Fountain Gate ilifanikiwa kutoa mchezaji bora wa mechi husika, kwa sababu kiwango ambacho walikionyesha mchezaji Musa kilikuwa ni kiwango kizuri na kufanikiwa kuchukua mchezaji bora wa mchezo husika. Na hii inabakisha pale pale Fountain Gate nafasi ya 9 wakiwa na michezo 11, alama 11, ni alama moja tu wameongeza katika nafasi zao. Lakini ukiangalia pia Azam FC bado hawajasogea pale, wamesalia pale pale kwa sababu wenyewe walikuwa katika nafasi 5 za juu, lakini wamesalia pale pale kwenye nafasi yao. Lakini kwa Fountain imekuwa ni neema, kuongeza alama moja ni kitu kikubwa kwa sababu unacheza na timu ambayo ni nzuri, lakini pia ni timu ambayo inashiriki kwenye mashindano makubwa ya CAF. Lakini pia ukiangalia kwa mchezo wa jana Fountain walionyesha kitu kikubwa kwa sababu Azam ni moja ya timu ambayo ina walimu wazuri, kocha Ibenge, lakini pia ina kikosi kikubwa. Ukiongelea wakina Sadio Kanoti, wakina Faisal Toto, lakini pia ukiongelea wakina Kitambala, lakini mbele ya Fountain waliweza kushinda kuonyesha ubora wao. Pongezi kwa Fountain kwa kuonyesha kiwango bora, pongezi kwa kocha kwa kuonyesha uimara mkubwa, lakini kubwa zaidi tukimaliza hivyo Fountain na Azam FC hakukuwa na mbabe mbele yao, lakini JKT waliweza kutamba mbele ya Singida Black Stars. Na leo pia kuna michezo mbalimbali ambayo itaenda kupigwa katika ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia kwenye msimamo pia Azam wamesalia nafasi ile ya 5, lakini pia na pointi zake 13. Lakini pia michezo ya leo inaenda kuwakutanisha nani na nani, endelea kusalia nasi kwa sababu Mtibwa Sugar yeye atacheza na Mbeya City, lakini Dodoma Jiji atacheza na Tanzania Prison siku ya kesho tarehe 22. Lakini mchezo wa tarehe 23 TRA na KMC. Kubwa zaidi ni mchezo wa leo ambao ni Mtibwa Sugar pamoja na Mbeya City. Tunafahamu Mtibwa Sugar uwanja wao bado haupo katika ubora, kwa hiyo Mtibwa Sugar atautumia uwanja wa Jamhuri Dodoma kucheza na Mbeya City. Kwa habari za ndani mimi sina la ziada, nikupeleke moja kwa moja kwenye usiku wa mabingwa barani Ulaya. Bwana, huko barani Ulaya yapo mambo mengi ambayo yaliweza kutokea, na ukiangalia vilabu mbalimbali viliweza kucheza na mechi mbalimbali kubwa ziliweza kuchezwa. Kubwa zaidi bwana, Manchester City wenyewe wameendelea kupoteza baada ya kupoteza kwenye ligi, lakini pia wamekuja kuanguka ama wamekuja kupoteza mchezo wao katika upande wa UEFA Champions League. Lakini Arsenal the Gunners wenyewe wameendelea kuonyesha ubora wao kwa sababu mchezo wa jana dhidi ya Inter Milan wenyewe wameweza kuchukua ushindi wa alama 3 kwa kushinda mabao 3-1. Lakini kwa upande wa Manchester City wenyewe wameweza kuangukia kwa sababu ushindi, kufungwa mabao 3-1 ni kitu ambacho cha kushangaza kidogo.
kipi kinawashinda Manchester City? Nadhani ni uchovu, ama tuseme ni kutokuwa na wachezaji spirit. Hii hatuwezi kuiongelea kwa sababu ukiangalia timu ambao Manchester City wamecheza nao ni timu ambayo haipo katika daraja lile la kusema itawashinda Manchester City. Bado ni moja ya timu ambayo bado haijajulikana sana, lakini kwa siku ya jana iliweza kupata ushindi wa mabao 3-1. Lakini tukienda kwa mchezo mwingine, Arsenal akasema hapana, kama ni Manchester City kafungwa bao 3-1, basi mimi nitapata ushindi wa mabao 3-1. Yeye mbele ya Inter Milan akafanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1, lakini ukiangalia ameweka rekodi ya kushinda michezo 7 mfululizo. Kwa maana hiyo, katika UEFA Champions League msimu Arsenal hajapoteza mchezo wowote, na hii inakuwa ni wakati mzuri kwa Mikel Arteta pamoja na kikosi cha Arsenal kizima, kwa sababu ameendelea kuonyesha ubora wake. Tunafahamu Arsenal anaongoza ligi EPL, lakini tunafahamu Arsenal amekuwa na mchezo mzuri kwenye Carabao Cup, na mpaka sasa hivi yupo katika hatua ya nusu finali katika mchezo wa raundi ya pili. Lakini pia tunafahamu pia Arsenal amekuwa na kiwango kizuri katika maeneo mbalimbali, na ukiangalia mchezo wa jana ni moja ya michezo ambayo ilikuwa ni migumu kwake, kwa sababu tunajua alikutana na mwana finali wa msimu uliopita ambaye alipoteza mbele ya PSG. Hapa si mwingine ni Inter Milan. Lakini pia ukiachana na mchezo wa Arsenal bwana, tunakuja kwa Madrid ambaye alifanikiwa kupata ushindi wa mabao 6, lakini kuna namna wakubwa jana wengi walipoteza. Ukiangalia PSG alipoteza 2-1, lakini ukija kwa Bayer Leverkusen naye aliweza kupoteza kwa mabao 2. Ukiangalia ligi ya mabingwa barani Ulaya, unaona ni ligi ambayo imechangamka, japokuwa ipo katika hatua za mwanzo, lakini bado kila timu inaonyesha kuwa na ubora wake. Kwa taarifa nyingi za kimichezo na kwa update nyingi za kimichezo, usiache kufuatilia FJTV. Mimi ni Neema Kayugwa, leo niko peke yangu, lakini pia endelea kufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali ili uweze kupata update zote za kimichezo. Usiku wa UEFA umechangamka, tutakujuza zaidi na tutaendelea kukujuza. Bye bye.